ambulansi yetu inatumika kwa kusaidia wagonjwa ndani ya kijiji. Kwa vile pale ndani huwezi kuingia na gari, lazima tukatumia tu ambulance ya wheelbarrow ndio tupate kupenya ndani ya kijiji. Na wakati wheelbarrow ilikuja, imereduce makifo za wamama wa vijiji wakizaa, imereduce kifo za watu ambayo wamegonjeka TB ama HIV, wengine wanalemewa ndani ya manyumba. Sasa tukitembea na hiyo, tunaenda na wachukua nayo, kwa hivyo imereduce na iko na manufaa sana na imetusaidia sana. Hata tunaomba tena tupate karibu tano ndio tusaidie, sababu kijiji ni kubwa. Ilikuwa last year, nilikuwa msiku tu sana. Singeweza kujitoa kwa bed, singeweza kuamka. Ndio MSHW wakakuja kunitembelea. Wakakuta nyewe sijiezi, ndio wakanibeba na hii wheelbarrow, wakanifikisha hapa Amref. Nikafikishwa hapa, nikapewa tu first aid. Ndio nikaitwa hiyo ambulance, sio gari kubwa, ndio kanipeleka nani Mbagari. Hapo penye tunakaa ni kakorido kadogo sana, hata gari hiyo ambulance yezi ingia. Ndio manake walikam na wheelbarrow, juu wheelbarrow inatoshia kwa ako karuti. Nikachua mtu kadogo sana. Wheelbarrow imetusaidia. Tena imetusaidia sana. Sababu kuna wamama tunatoa kwa nyumba. Kama siku moja kuna mama alikuwa anaishi hapo karibu, anaishi kwa kijiji. Kuna mama ambaye mtoto alifanya tu kutoka mara moja. Ikabidi ninge kwa hiyo nyumba, alikuwa anasikia tu akiitana. Nilipoingia nikapata mtoto ashatoka hapo chini ya kitanda na hana namna. Nilikimbia nikachukua gloves zangu, nikaenda kwa duka nikanunua wembe. Nakuja nikakatanisha, nikamtoa ile placenta, basi kwa chukua ndudu hii ya wheelbarrow yetu ambulance, nikabeba nikaleta hapa. Mtoto hakukuwa hata amefika, alikuwa na kilo moja, 1.5. Huyo mtoto alipelekwa Kenyatta, akalala pale karibu miezi mbili. Sasa mtoto alirudi tena, yuko hapa. Okay.